Grief. Uh-huh. Grief. Sema. Yani unaweza imagine nimegongewa. Tumegongewa? Na ulijuaje? Si hii long holiday. Si mimi demu yangu akaniambia that anaenda kuona aunti yake. Mm-hmm. Eh? Sasa kwenda kuona aunti yake hizo siku zote nilikuwa napiga akomoteja, napiga akomoteja, napiga akomoteja. Alafu sasa venye sasa alirudi, mimi na kiberebere yangu ama na ujiga yangu nikaingia wapi? Kwa simu yake. Kuingia kwa simu yake. Kumbe napata hata kwenda kwa aunti yake. Kwa nini unakuanga na password? Si ndio, si niko na password yake na ajuagi kama niko nayo. Hmm? Naenda hapo naangalia ma message vitu zenye wamekuwa kishati na huyo jamaa. Hmm? Alafu sasa hata hapa hawana paka wamejirecord ma video na mapisha. Wewe una imagine walikuwa wanajifanyia selfie. Ah. Yaani bro uliona nguati ya demu yako? Hata usitake kunikumbucha kitu nilikuwa naona kwa hiyo simu. Hmm? Niliona vitu zingine hata zenye ajai nifanyia mimi mwenyewe. Hii ajawai. Sure, cheki. No, this one now is serious. Uyo mtu atajua we ni nani. Healing yako mzee inaanza sahi sahi. Uo hita kwa hapi? Kitu unafaufanya bro. Sahi kwanza unafaupige mashots. Shots mbili, tatu, nini, nini. Usahau yo story. Ukipiga mashots kwanza hapo ndio tunaanzia. Mashots zitanisaidia kustabilize. Ukisha stabilize. Yes. Leo bro tunaingia yua healing process inaanza sahi sahi sahi. Okay. Alafu sasa, yes. Lazima sasa tuende wale watu kuclose na yeye. Bro hii ni revenge. Tunaingia mission. Uh-huh. Kama hakujui atakujua leo. Tunatafuta kwanza sistake. Sister yao demu yako. Okay. Tutafute, tunaingia kikanye. Tunatafuta mamake pia. Bro lazima ukule sistake. Kidogo. Lazima ugonge mama yake. Wewe unataka lazima ugonge shoshu yake. Unataka nikufe. Lazima ugonge demu ya bro yake. Lazima ukoe yao yote ijo unaweza wagonga. Ah, hiyo si nikasi. Wote. Jamaa. Wewe ni aje nyemo? Kuna kurifili ya hapa juu. Mamadha za watu na majuzi za watu hapa. Kinyash aligongewa. Na hiyo process ya healing lazima ianze saa hii. Kinyash leo namwambia leo hata saa hii. Lazima hata kwanza leo akule threesa. Leo lazima atoke hapa na mademu wawili. Lazima ukue sawa. Wacha hizo. Unajua unaweza anza kuhili tena kwa mgonjwa. Eh? Unaweza anza kuhili ukifuata hizi manjaro jamaa nakwambia tena kwa mgonjwa. Eh, lakini ni lazima move on, lazima heal bro. Sasa ata heal aje? Sasa kwani ku heal sasa ni kugonga watu wengi ndio heal. Hizo ni gani unamwambia? Kugongewa si wewe noma. Ni noma ya nani? Ati ni noma ya nani? Demo si yule demo si kunidharau na nidharau. Hiyo ni madharau gani? Si noma, unajua wajeni tuongee tu kweli. Hiyo body parts ni ya huo msichana. Of course ni yake. Ni yake. Unaona? Lakini kinajua kuna shares. Shares gani? Jua kona shares jua amefanya nini? Si ni demu yake. Eh, kumaanisha zake ni zangu. Hapana, uwezi on mwili ya mtu. Mm. Unaona? Ukigongewa inakuangani huo mtu ameamua kugongwa. So ngori si yako. Unajua ziwa zimwa tingori ni yako. Ngori ni ya huyo mtu. Na mtu kama ameamua kupatia mtu mwingine, unafaa usonge. Hata usifeel vibaya. Ni vizuri umejua huyo mtu anaweza peana. Anaweza peana apee mtu mwingine isipokuwa we? Mimi. Inakuanga revelation. Sometimes is a blessing in disguise. Ni generous. Unaona, unajua mtu wa? Wako. Ndio ujue kama unataka kuendelea na yeye, anaweza pea wazee wengine. Na ukuwe sawa na hiyo story. Na ukuwe sawa na hiyo story ama uamue he? Wacha nitafute mtu mwenye hata peana. Lakini mtu kupeana ni kwa hiari yako, si kwa hiari yako. Hakuna mwanaume anaweza amua mtu hata peana. Na nikuulize Jemo, naweza pata mwenye hata peana? Hiyo sasa ni huyo mtu amue, si wewe. Sababu ukiangalia huyu king yuko sahi, huyu king mufema. Mgani huyo? Alikuwa na Diana, aligongewa huyo king. Yeah, king ali, kweli. Naona. Okay. Mambo hiyo kama nini? Akina Will Smith waligongewa juzi ya August. Ni kweli. Ilikuwa juzi tu. Unacheki? Hapa Kenya kuna watu wa prominent wamegongewa ikatokea mpaka kwa magazeti. Kweli? Hata nani si aligongewa? Nani? Nani fundi wa mbao huyo? Si hata fundi wa mbao the first one, ule mtu mtu msinde. So, huyo mtu huyo akua wapi? Unaona? So, kugongewa si wewe. Okay. Na uzuwai kwa na shago. Lakini atahilaje? Unajua lazima aingie kwa. Anahil nini? Si ana amehuzunika. At least tuache kikitu kenye at least watakuwa wanakumbuka. Akina nani? Walafu wakikumbuka. Unajua maboi wengi katika hiyo healing unaambiwa tikwenda rampe, una go rogue.
ukienda kupiga vitu mingi unagonjeka badala ya kuheal. So jenyash leo tu akate maji hiyo story ya sawa. Mbona akate maji? Kama ukatangi maji usikate. Unaweza kata akili yako ifanye ufanye vitu za kitu kiaza kifala. Okay. Na ujue uko sawa. Tafuta mtu mwingine na huo mwingine bado unaweza gongewa. Ni huyo mtu ambaye kama atagongo ama atago. Atagongo. Usikize advice huyo jamaa. Umesikia? Sawa sawa. Eh? Yeah, asante sana Jeroma. Haya sawa. Master Joe atakupoteza huyo jamaa. Okay. Sawa Jemo. Haina no. Acha tu basi tuwe sawa tu hiyo story. Kwanza hapo. Hapo kwa chocho hata ndio imenishtua sana. Una nichocho? Hapo tumeweza pata kasi. Hapana, hawezi kulaani. Si hata sikia poa. Mtu ulaani mtu kama akimesikia mbaya. In this case anasikia poa. So actually atakubless.